Na wasiwasi na mimi. Haya. Jitambulishe jina lako na ulize swali lako. Asante. Jina langu naitwa Joram Kumbi. Ni mwakilishi mkazi wa taasisi ya Profesa Lumumba hapa nchini Tanzania. Kwanza leo ni tajamala, ni upendeleo kumuona ndugu Salim Kikeke, lakini pia waziri January Makamba. Nimekuwa nikufuatilia kwa muda. Kwa hiyo ni tajamala, ni upendeleo. Swali langu ni la ujumla. Viongozi huja na kuondoka, wafalme na malkia, wanasiasa wanakuja na kuondoka, lakini nchi inabaki, Tanzania inaendelea kubaki. Jambo gani kubwa ambalo unataka siku moja umeondoka, unataka Watanzania wakukumbuke kwa hilo, hasa watu wa tabaka la chini? Yeah. Hilo ndio swali langu. Asante sana. Swali zito hilo. Mheshimiwa Waziri, dakika kama mbili hivi. La kwanza ni kweli kila kiongozi ambaye amepata bahati, na mimi nimepata bahati kubwa sana ya kuweza kutumika katika nafasi kuanzia ubunge na nafasi katika serikali, kubwa ni kwamba ningependa jitihada ionekane, kwa sababu alama sangine inachukua muda kuacha, lakini jitihada lazima ionekane. Kwa hiyo nataka waseme yule bwana wakati akiwa waziri wa mazingira alifanya juhudi zote kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Alifanya jitihada zote kuhakikisha mifuko ya plastiki hapa nchini imeondoka, pombe za viroba zimeondoka kutokana na vile vifungashio vilivyokuepo. Tunataka